Alhamdulillahi ladhi, mume wangu, jamani. Haya vipi tena na mijuisi na biskuti saizi, somwe yote hii. Nisikia zana mke wangu, unatawaza mkaswali. Unataza ndo utawaza juisi hiyo, nimekuja kabisa unakunywa hapo jamani, una taa hii. Salamu alaikum. Uwarika siri furini na masore arasi rahani ya uranta bataki manga urafra. Naitwa Jini Maimuna, natokea huko baharini. Kwani unapenda kumkera kiti? Lakini mbona mimi sijamkera? Umemkera! Hujui kama kiti na vidonda vya tumbo. Usimkere kiti, sawa? Mwache anywe, mwache! Na saa 12 umeenda iftari, sawa? Nasafiri! Vipi kaka? Kasemaje jina la foundation? Kasema ufunge mwezi mtukufu. Mungu. Basi, kasema kula. Sasa je. Jina langu liongopage. Simkele kipi? Ndio lako na majini.